ukitoka nje kufua hiyo mafi, watu wote ni duru. Sababu si unajua inanuka. Na nimetoka maybe kibarua, nimepata amejipupulia. Kwani nitaweka hiyo mafi kwa nyumba? Natoka nje nafua. Ni shida, watu wote wanaandamana. Unanukisha mafi plot. Venye nilikuwa na mimba ya huyu mtoto, nilimgochea kama venye mnagochanga watoto wengine na upendo. Nitafanyaje hiyo upendo yenye napenda nayo huyu mtoto wangu iishe ndio niweze kuenda kumtupa? Nitawezaje kumnyang'anya hiyo upendo ya mzazi? Venye alilia nikashindwa kukaa, nilikaa kwa kitanda. Kukafika jioni analia tu kitu 6. Kwa vile alinisumbua sana kwa kulia, mimi nilipada kwa kitanda nikamwacha chini. Nikapada kwa kitanda. Maybe ni Mungu alikuwa anataka nione. Unaona nilipada kwa kitanda nikakaa hivi. Kama nimeangalia na huku. Na yeye mtoto wangu venye aliona nimepada kwa kitanda, akakuja akapada hii side nyingine na yeye akalala kama ameangalia huko. Hakuwa na panti. Nakwambia vile niliangalia mtoto wangu, King'ori, unaangalia mtu alimshika huku nyuma. Niliona mtoto nikaona huko ndani kabisa. Tuko family, how are you doing? Jina langu ni King'ori Wangeshi na hii ni episode nyingine ya My Story. Na this week ama this time round tuko pahali panaitwa Makadara, Hamza specifically. Na tunaenda kukutana na mama mmoja anaitwa Mama Agnes ama Mama Charity. Mtoto wake ndiye anaitwa Charity. Na yale mambo huyu mama amepitia na huyu mtoto wake ambaye ako na autism, ameconclude akasema she better be single forever. Ngoja tusikie hii story inaingiana namna gani. Njoo nami. Agnes, asante sana kutukaribisha hapa kwako. Tunashukuru kwa kuitikia tukuje tukutembelee kwa sababu kuna story yako nilikuwa nimeona pahali. Nikaona ni vizuri tukuje kwa sababu ya Charity. Lakini kwanza tupe introduction yako, jina lako, elezea mtazamaji hapa ni wapi. Kwa majina naitwa Agnes Waluguru na naishi hapa Hamza. Na mimi ndio mama yake Charity. Hamza kabisa iko, ukiweza kuelezea mtu utamweleza iko pande gani ya Nairobi? Iko Makadara. Nice. Sasa mimi nilikuwa nimeona story yako pahali. Na ikanigusa kwa sababu ya vile unaishi na huyu mtoto. But kabla tufike hapo, tueleze zaidi kuhusu wewe, uko na watoto wangapi, maybe umeolewa, familia yako namna gani? Mimi ni mama ya watoto 4, niko na kijana na wasichana 3. Nilikuwa nimeolewa lakini kwa sasa niko single. Unaweza kutugusia what happened hadi ukabaki kuwa single? Mimi nilikuwa nimeolewa. Lakini mzee wangu venye tulipata huyu mtoto alianza kukua si kama vile alikuwa kitambo. Venye aliona huyu mtoto ameathirika, akakuwa ni mtu ako na madharau. Saa zingine analala kwa nyumba, saa zingine anaweza kuenda hata mwaka na asirudi. Haya, akirudi anakaa miezi 3, akikaa sana ni miezi 7. Zile nimehesabu. Akikaa sana miezi 7. Ikifika 7 ama 8, hii ya 8 anatoroka tena. Na tumeishi hivyo, akienda akirudi anakuja anasema amebadilika. Tunagojea tena anapotea tena. Tena anarudi. Saa hii mwaka akarudi, alipotea mwezi wa December tarehe 12. Akapotea.
Si unaona ni sikukuu. Hataki kuleta sikukuu ya watoto wakule. Akapotea tarehe 12. Alirudi tarehe 27 kama Christmas imeisha. Venye alirudi 27 akakaa kidogo tena tarehe mpya hii mpya akatoroka tena hii mwaka mpya akatoroka. Sasa kutoka hapo sijaimuona. Nilimuona tu juzi, ndio maana nasema nimekuwa single. Nilimuona tu juzi amekuja akachukua vitu zake maguo nini akabeba na akaenda. Na sasa hiyo ndo ambao unasema alikuwa anatoroka anarudi, ukihesabu unaona kama mlikuwa mmeona kwa miaka mingapi? Ya 15. Na bado alikuwa anaenda na anarudi anaenda anarudi? Kwa miaka kama Charity ako na miaka 2.5 hivyo. Alikuwa mzuri kutoka Charity azaliwe mpaka miaka 2.5. Lakini hizi zingine mpaka wa leo ni mtu different. Sasa Charity amezaliwa akiwa wangapi? Wa pili. Na uko na watoto 4. So hao wengine mmekuwa mkiwapata bado tu kama mko na hiyo hali ya kwenda kurudi? Mimi napata mimba anatoroka, atakuja nikiwa nimezaa. Anatoroka anapata nilizaa ama anapata niko karibu kujifungua akiwa tu ako huko. So sasa mbona unasema uko single sasa? Na si bado atarudi? Asiwezi mkubali tena juu. Sasa hizo miaka zote zimepotelea chini, akiwa anaenda anakuja anasema amebadilika, anaenda tena anakuja amebadilika. Si hivyo, sioni kama ataweza badilika. Ni kunisubua. Pole sana kwa hayo. Tuingie katika ile kitu imefanya tukutembelee siku ya leo. Tueleze kuhusu Charity. Ako na miaka mingapi? Jina kamili, anasoma? Tueleze kumhusu kama mzazi. Charity ako na miaka 13. Tulimfanyia birthday hiyo mwaka iliisha Disemba. Amefikisha 13. Na ni mtoto wa pili venye nimesema hapo kwanza. Na nimeishi na yeye kutoka akiwa mdogo. Akiwa mdogo hata alikuwa mbaya kushida hivi sasa venye yako. Sababu hakutembea. Alitembea saa zenye nilizaa third born. Ndio huyu alitembea. Kwa muujiza wa Mungu tu. Alikuwa na miaka mingapi hivi akianza kutembea? Alikuwa na miaka karibu kama sio 4 ni 5. Normally mtoto huanza kutembea akiwa hata 9 months mtoto anaanza kutambaa. Lakini huyu hakuwa anatembea, hakuwa anafanya chochote, ni kulala tu chini. But Mungu alifanya tu muujiza siku moja. Tukaona amesimama, amepiga step. Tukaona amepiga ingine, kutoka hapo mtoto wangu akatembea. Alafu ni nini kilikupea hint ama idea kwamba hayuko kama wale watoto wengine? Charity alikuwa nikimzaa, alikuwa uso wake ukimwangalia huwezi sema kuna shida yoyote. Lakini venye nilimzaa, unajua hiyo shida siku igundua. Venye aliendelea kukua like 6 months akiwa na miezi 6. Kuna siku moja aligojeka. Hapo alikuwa vizuri, alikuwa kawaida mpaka akafika miezi 6. Lakini siku moja akagojeka hii joto kukua moto. Venye aligojeka hiyo joto, kumpeleka hosi, kurudi kwa nyumba. Sasa hapo ndio alilala. Venye aliamka alirudi ule mtoto mdogo. Singo ikalegea, haina nguvu tena. Akakuwa sasa mtoto kama wa mwezi. Kutoka hapo Charity sasa akakuwa hivi mpaka wa leo. Ulimpeleka hospitali ukaambiwa shida ni gani? Tulienda hosi, Bagathi. Akiangaliwa, tunaona ni pneumonia. Saa zingine pneumonia ndio ilikuwa inamshika sana. Akaangaliwa kama kuna shida yoyote, lakini hakuonekana shida. So finally mlijuaje kwamba ako na hiyo shida ya autism? Huko tu ndio niliendelea, juu alikuwa anagojeka sana akiwa mdogo. Nikaendelea tu kumpeleka Bagathi mpaka tukaanza hiyo kliniki. Tukiwa tu tunaendelea ndio tukapimwa tu. Wakaniambia hiyo ndio ugonjwa ako nayo. Sasa maisha imekuwaje kuishi na yeye?
maisha ni ngumu kuishi na mtoto kama huyu. Hasa tuseme saa zenye alianza kutembea. Hapo ndio nilijua niko na shida. Sababu sasa siku yenye hakuwa anatembea alikuwa sawa. Najua hatoki nje kwenda kwa majirani. Kitu ile nakumbukanga mpaka wa leo. Nilikuwa nimejifungua ule third born. Mtoto wa 3. Venye nimejifungua si ndio nimekwambia huyu alianza kutembea. Huyu akatoka, si unaona ako na shida nini ako na shida. Akatoka nje. Venye alitoka nje akaenda kwa kuingia. Tulikuwa tunaishi hapa, tulikuwa mahali pengine. Akaenda kuelekea kwa jirani. Na juu huyo jirani hataki huyu mtoto aingie na mlango ni ya chuma. Alifunga mlango na nguvu na mtoto alikuwa amejisikilia hiyo mlango. Akamng'oa vidole. Akamtoa hizi kucha. Mtoto wangu alipiga duru na mimi nimejifungua siwezi hata kukimbia. Sasa hiyo hapo ndio nilianzia kuona watu wanakuchukulia different na wanamchukua si kama mtu wa kawaida. Juu huyu neighbor alikuwa anafuga juu ya mayai. Mtoto asiende kuchukua mayai huko kwa nyumba yake. Asiangushe. Sasa venye mtoto aliumia nilishindwa na nakwambia huyo mama, nilinyamaza tu. Na ndio nikaona kumbe nitakuwa na shida. Sasa kutoka hapo venye niliona, yani nikaona naishi kwa unahama kwa hii ploti unaenda kwa ingine, bado watu wanakubeba vibaya. Sasa kitambo akiwa mdogo sikuwa na shida kama wa leo. Juu Pampers utamtoa tu ya kawaida, ni ya mtoto na utaweza kuikuja vizuri na uitupe. Hakuna mtu atajua. Lakini sana sasa siku hiyo si nilikuwa naenda kibarua na sikuwa na hiyo option ya kumfunga hiyo wakati. Sikuwa na hiyo option. Ili nipata tu. Na muacha. Nikishamuacha maybe na nilikuwa na shida kufunga mlango na kufuli juu nimeacha mtoto wangu kwa nyumba. Nitapata alitoka ameanua nguo za maneiba. Sasa wewe ukirudi unapata neiba wote wamekungojea. Na hakuna mwenye huruma. Sasa wote wanaandamana utoke kwa hiyo ploti sababu unawaharibia vitu zao. Nimefukuzwa mpaka kupelekwa kwa chief na maneighbors. Na kwa hivyo unajua mwenye plot hata kuunga mkono juu uko mmoja na hawa wengine ni wengi. Sasa anawaunga, mimi nafukuzwa. Si kwa plot moja ama mbili. Haya, siku hiyo tuseme sina uwezo wa kununua Pampers. Kwa hivyo mtoto ataenda choo kwa hizi nguo zake. Ukishafua hizi nguo unaenda kuanika. Na saa zingine kaba sio mingi mnaanika kaba moja na watu wengine. Saa zenye umeanika una ile kitu ya kunukisha hizi nguo ziwache kunuka mapupu ya mtoto. Utaanika tu kwa zile kaba za mane. Mimi nilikuwa napata nguo zangu chini. Wamezitoa kwa kaba sababu kwanza kuna mama pahali tulikuwa previous anasema nikianika kwa kaba zake hizi nguo za mtoto wangu zitafanya hizo nguo zake na yake kuja kuanika zinuke. Kwa hivyo anaweka nguo chini. Sasa ndio kutoka hapo mtoto si anaendelea tu kukua. Haya, nikafika sasa hiyo mafi utafulia wapi? Huwezi kufulia hapa kwa nyumba. Sasa hiyo unatafuta ploti kama hii. Nilikuwa natafuta mahali kuna security, unaona? Unatafuta ploti kama hii. Ukitoka nje kufua hiyo mafi, watu wote ni duru. Sababu si unajua inanuka. Na nimetoka maybe kibarua, nimepata amejipupulia. Kwani nitaweka hiyo mafi kwa nyumba? Natoka nje nafua. Ni shida, watu wote wanaandamana. Unanukisha mafi ploti. Hata kuna siku nilipelekwa na hapa kwa chief ati sababu huyo mama alisema venye nimefua hivyo mafi, na kulikuwa wakati wa jua kama hii, venye nimefua hivyo mafi inzi bwanake amekuja kukula lunch, inzi zikaingia na bwanake kwa nyumba. Kwa hivyo nitoke hapo ndio inzi siwache kuingia na bwanake akikuja kukula lunch. Hapo nikafukuzwa hivyo. Kutoka nifukuzwe hapo, nikasema nitakuwa naenda natafuta mahali hakuna watu. Unaona? Nikaenda nikatafuta kibanda ingine imejikalisha. Unaona hizi vibanda zinauzagwa duka. Kioski. Alafu mtu anatoka.
nikasema wacha nitafute mahali nimejikalisha tu peke yangu, juu nikifua hiyo mafi hakuna mtu ataniuliza. Na saa hiyo kwa hiyo kibada hakuna choo, hakuna bafu, hakuna nini, ni kibada tu imejikalisha. Hata hapa ni at least ni kibada tu imejikalisha. Sasa ndio nikaenda hapo sasa nikakuwa at least niko na amani, hakuna mtu ananiuliza. Lakini unaona depression ni nini? Hapo ndio huyu kijana wangu alijulia kupika, juu umejawa na mambo mingi, hakuna mtu anakuelewa, wewe tu ndio unajielewa. By the way, nikiwa hapo hata kuoga sikuwa naoga. Juu nakumbukaga hiyo wakati nilikuwa nimezidiwa na mambo. Bwanako amekutoroka, yeye ni wa kuishi na kutoroka, watu wote wamekukataa, umebaki na wewe na watoto wako, hakuna mtu anakutaka. Sababu uko na shida na uko na huyu mtoto. Mimi hata wa leo siwezi kutoka hapa ati naenda kutembelea mtu kwake kwa nyumba, sababu kama hutanikubali na huyu mtoto kwako, kuna haja gani nikuje? Hakuna haja. Na nikaona kwanza nisipokubali huyu mtoto, hakuna mtu atamkubali. Kama ukimkataa, watu wote watamkataa, lakini ukimkubali, watu watamkubali. Sababu venye niliingia hiyo hali, yani unapea mtu shida zako, option zenye wanakupea unashangaa. Walikuwa wanakwambia nini? Unaambia mtu akusaidie venye unaweza saidia huyu mtoto. Hata maybe ni chakula umeenda kuomba mtu. Lakini mtu badala akupatie chakula, anakuambia na sasa juu huyu mtoto. Kuna mama mmoja sitaisahau, aliniambia huyu mtoto hakui hata kuwa mkubwa anioshe vyombo ama aoleke, aende anionyeshe mahali tutaenda turutupe. Mwingine akaobwa hivyo tu. Unaona, kuna sistangu mkubwa akaenda akaomba mwingine advice, sijui ni advice ama ni sio advice, kumuomba msaada kama anajua venye naweza saidika. Unaona, lakini huyo mama option yenye alipea sistangu, alimwambia akuje aniambie nikuwe na roho gumu, nikuwe na roho gumu yenye ipendi mtoto. Wataenda wanionyeshe pahali tutatupa huyu mtoto huko Mwiki. Tutaenda nao kutoka hapa. Mimi ati niende sababu niko na upendo na mtoto. Mimi niende nirudi. Wao ni waache hapo na mtoto Mwiki. Watajua mahali watatupa mtoto. Sasa venye mimi niliambiwa hivyo, venye waliniambia hivyo, ndio nikauliza sistangu, sijui alikuwa ametuma. Nikamuuliza, pole. Sababu nilizaa, yani venye nilikuwa na mimba ya huyu mtoto, nilimngojea kama venye unagochanga watoto wengine na upendo. Nitafanyaje hiyo upendo yenye napenda nayo huyu mtoto wangu iishe ndio niweze kuenda kumtupa? Nitawezaje kumnyang'anya hiyo upendo ya mzazi ndio niende nimtupe? Hawezi. Kutoka hiyo siku sikuwahi omba usaidizi kwa mtu, sikutaka, sababu niliona option zenye wananipatia si venye nataka kusikia. Hakuna pole, yani hakuna kifua ya kulilia, kuna huruma. Badala ya hivyo mtu anakuambia uende umtupe. Kwanza huyo mama ile ndio peane hiyo option, aliambia sistangu ndio maana nakosa bwana sababu ya huyu mtoto. Nikauliza, wale wako na watoto nomo na ni single mothers, hawana mabwana, wote wameolewa kwa dunia, nikabaki mimi sababu niko na huyu mtoto. Sasa kutoka hiyo siku nikasema sitawahi kuomba msaada kwa mtu, wacha nikae hivyo, sitaki kuomba, sitaki mtu aniambie nini. Hapo ndio nilikwambia, nikasema wacha mimi nibebe mtoto wangu mpaka pale Mungu atanisaidia. Yani kama ni chakula, wacha tulale ja. Na tumelala, si ati tujailala. Tunalala sababu kienda kuomba mtu anaona ni kama huyu mtoto ndiye anafanya mlale ja. Yani ile option anakuambia vile anakurudishia ni kama huyu ndiye alileta ja. Na kama venye nimekuambia hapo bereni, pia huyu mwenye aliniambia na yeye tutaenda kutupa huko Kayole, huyu ni wa Mwiki.
kuna mwingine wa Kayole tutaenda kutupa Kayole. Huyo na yeye nikamwambia nikamwambia sasa si Charity anafanyaga tusipate chakula, hata nikimtupa kama leo bado jaa kama hatutakula. Juu yeye si yeye anafanyaga tusipate uga ama mchere, hata nimtupe tutalala tuja. Unaona? Sasa haijakuwa rahisi. Sasa si ndio tukakaa hapo pahali nilikwambia kwa kibada. Hapo tukakaa. Siku moja nikaacha huyu mtoto wangu tu venye namwachaka, nikaenda kibarua. Siku hiyo nilikuwa naenda town. Nilikuwa nimepata kibarua ya mwisho wa mwezi ya kufua bedsheet kwa Rojin. Sasa nikamwacha. Nilikuwa naenda narudi saa 7. Naenda saa 2 asubuhi ama 6 narudi saa 7. Sasa kuna hii siku moja tu. Yaani siku zingine mwizi alikuwa anaingia kama ni TV anaiba ama kagasi kama hii anabeba na haguzi Charity. Alafu Charity akiona umeingia na akona njaa, unajua atakufuata huko akifikiria akujui, anafikiria tu ni mtu wa familia ameingia. So atakufuata huko akifikiria ni chakula unataka kumpea. Mimi hata sikuwa nakasirika na wao hizi wakiingia waibe nini hizi vitu na nunua zingine. Lakini kumbe siku moja sasa maybe huyu tu mwizi juu si kusema ni mwizi wa bali, ni mwizi anajua saa zenye natoka na saa zenye narudi. Unaona? Kurudi si kujua kitu yoyote. Lakini nilipata mtoto wangu analia. Mimi nikafikiria ni ile njaa. Unaona? Nikampea chakula. Nikaona hanyamazi. Nikampea chakula. Nikampea chai. Anapenda chai. Nikaona bado mtoto hatulii. Nikampea maji. Yaani nione zile vitu favorite kwake kama nikumpea atakuwa comfortable. Nikaona bado anazidi. Sasa nikakosa amani. Mimi akikuwa nalialia hivyo naendeaga pana nini APC na Piriton nampea. Nikaendea APC na Piriton nikampea. Nikidhania hiyo kitu anasikia ita reduce, nikaona bado mtoto wangu hana amani. Sasa tukakaa kwa nyumba, mtoto ananisumbua. Venye alilia nikashindwa kukaa, nilikaa kwa kitanda. Kukafika jioni analia tu kitu 6. Kwa vile alinisumbua sana kwa kulia, mimi nilipada kwa kitanda nikamwacha chini. Nikapada kwa kitanda. Maybe ni Mungu alikuwa anataka nione. Unaona nilipada kwa kitanda nikakaa hivi. Kama nimeangalia na huku. Na yeye mtoto wangu venye aliona nimepada kwa kitanda, akakuja akapanda hii side nyingine na yeye akalala kama ameangalia huko. Hakuwa na panti. Nakwambia vile niliangalia mtoto wangu. King'ori, unaangalia mtu alimshika huku nyuma. Niliona mtoto nikaona huko ndani kabisa. Ndio nilipiga duru. Kupiga duru, ule mtu nimefikiria tu suspect ndio alikimbia kwa mlango. Venye alikimbia kwa mlango nikanyamaza, sikupiga duru tena. Akaniuliza ni nini, hata sikumwambia ni nini. Sababu yeye ndiye alikuwa suspect. Mwenye hakuna mtu ataingia kwa plot na wewe uko hapa na hukusikia. Na huyu mtoto hata ukimchuna analiaga. Unajua hivyo? Si akilia ukiwa neighbor utasikia, lakini huyu mtu anakimbia kuuliza nini. Na kama angekuwa huko mchana, yeye nilikuwa namwacha huko mchana. Kwa hivyo yeye ndiye anajua ile kitu iliendelea kwa mtoto. Haya, sasa una evidence kwamba yeye ndio amefanya hivyo. Unaona? Hata uende mbele ni kufikiria, umefikiria na hauna evidence. Lakini sasa mtoto nikampeleka hosi na akatengenezwa, nikapewa dawa ya kukunywa na ingine na mpaka. Saa hii ako sawa, lakini unaona ako loose and sometime utaweza sikia ananyamba tu. Juu unaona ako loose kidogo. Lakini at least zenye dawa alipewa zilikuwa na nguvu. Na akapimwa kama ni hiyo ugonjwa, ako sawa. Ako sawa. Pole sana mami. Pole sana. Kuna wakati venye nakwambia, unaona venye mtu unasema anasikagwa na depression.
nilifikiria, nikaona sababu siku hiyo sasa wamemweka ulemavu mwingine na unaona ako na ulemavu. Sasa nikashindwa, kwani Mungu ameniacha? Mimi nikasema kuliko nione mtoto wangu akikula hii shida, nitaenda kujiua. Nikapanda gari hapa Jogoo Road. Nikasema pale Ambassador ndio nitakufa haraka, sababu hapo Kajo inasimamisha hizi maebasafa wasisimame hapo. Nikasema nikienda hapo, kwa vile naonaga wakipita hapo bio, mimi nitaenda hapo ndio nikufe. Nikapanda gari hapa mpaka Ambassador. Nikaenda nikasimama hapo. Ni uchungu, si kuwa tinaenda hapo juu nini, sababu huyu mtoto ametendewa kitendo ya unyama, ana shida akilia, si kama sasa venye ametulia hivyo. Alikuwa na uchungu mwingi sana, na kuna ulemavu ingine, na hawezi kuniongelesha aniambie ni mtu fulani. Alafu hiyo uchungu ya kufikiria venye huyo mtu alimfanyia kabla amfanye hivyo, nilikuwa na hiyo uchungu sana. Ufikiria mtoto venye alimfuata innocently, venye alifungua mlango akafikiria ni chakula anaenda kumpea, na kumbe huyo anakuja kumtendea unyama. Yani nikifikiria hivyo nikaona hili niende nikufe kuliko mtoto wangu kumuona na hiyo uchungu. Nikaenda hapo Ambassador. King'ori nilisimama kwa barabara, nikangoja hiyo ebasafa ikuje. 30 minutes zikaisha kama nimesimama kwa barabara. Venye niliona nimekaa sana kwa barabara, nikatoka. Kuna mama alikuwa ananichungulia akiwa kwa ubali. Sijawahi kufanywa hivi na mtu. Akakuja akanishika hivyo akaniuliza ni nini. Nikamwambia. Tena nikarudi kwa nyumba kama nalia, nikakuja nikaambia my sister ule mkubwa, nilikuwa nataka kukufa na Mungu amekataa nikufe. Sasa ndio akaniongelesha, at least nikasikia niko na nguvu, na akakuwa sasa haniwachi kila kitu tuko na yeye. Akakaa na mimi kama mwezi mzima, haedi halali, lakini anakuja asubuhi na mapema ananikalisha. Juu hata mahali nilikuwa kazi nilifutwa juu si concentrate, unaona. Alafu wanashindwa kunielewa. Unaona huyu mtoto amefanyiwa hivyo jana na wanataka kesho nirauke kazi. Lakini nikijaribu kuacha huyu mtoto nyuma nashindwa, unaona. Sasa ndio nikahama hapo. Nikaenda kwingine huko kwa kwenye nilikuwa nakwambia naanika nguo zinawekwa chini na wamama. Huko venye niliona sasa nimeshindwa kukaa huko, nikasema tena nitafute tu mahali kama pale kwa mabati kwenye hakuna watu wengi. Nikakuja, na si ati kusema hapa nimekaa. Mwenyewe aliniambia juzi, unajua venye nilikuja hapa sikuwa na pampers. Sina pampers, yani hafugui pampers, unaona. Kwa hivyo hizi nguo nitachukua niende na pale nyuma kufulia na hapo. Kumbe hawa mama wenye wako huku, hizi dirisha sawa, wanasema wananukiwa na hiyo mafi. Wakaambia huyu mwenye wa huku anifukuze. Akawauliza, kwani kuna mtu mwenye anataka kuzaa mtoto kama huyu? Huyo ndio mtu mmoja kwa hii dunia nimeona amenisikilia. Mwenye hapa sasa. Akawauliza hivyo. Sasa kuna mtu mwenye anataka kuzaa huyu mtoto? Sikuwahi jua, aliniambia juzi. Juzi tu tukiongea nikimlipa rent. Ndiye alikuja akaniambia, alikuwa anaambiwa nifukuze lakini akakataa. Unaona, mimi huyo tu mzee. Huyo ndio mmoja kwa hao wengine wote. Sijaiona mtu ananishika mkono. Sasa at least hapa ndio niko na amani. Juu hakuna mtu atanikataza, hata mtoto akikunia ama atoke nje. Hakuna maniba wengine, huyo msichana umeona, na kuna mzee mwingine pale. Mzee hasidi, na huyu msichana hana maneno mingi. Kwa hivyo kama nigua nitaenda nifulie na hapo na hakuna mtu ataniuliza. Sababu naona wale walizimwa na huyu mzee. Hakuna swali wataniuliza, hata kama ni mapupu nitafua. Mtoto wangu kuna siku kama leo hakuna mtu amefua, atatoka nje na hakuna mtu atamuuliza. Sasa ulifikaje kwamba ukaona option ni kumfunga? Hebu tueleze hapo mama. Unajua kitabu siko na mfuga, na yeye napata amefanya maajabu yote ya dunia. Juu siku hiyo sikuwa na kitu kama haka. Hata hii bado ni riski kwake. Juu iko na tuchuma tunaweza mkata.
ama sikuwa na hiyo gas. Siku hiyo nilikuwa natumia stove. King'ori kama huyu mtoto hajakufa hata saa hii, hata wahi kufa. Sababu siku hiyo nikimwacha anakunywa hiyo mafuta ya taa. Napata amekunywa mafuta ya taa. Unaona venye unawachaga steel wire na maji, unakuja unapata amekula hiyo steel wire, hiyo maji amekunywa. Zote unatafuta, unaona hakuna, ama unampata in action anakunywa. Kuna siku alikunywa mafuta ya taa, nikampata nimetoka kibarua, tumbo unajua amekunywa, imemuaffect, amekuwa red, nikulia tu, hakuna amani. Haya, sasa huyu anajua kutembea ama kupada, akitaka kitu iko juu hakuna kitu itamzuia. Anajisikilia vizuri kabisa, na ng'ang'ana baka apate hiyo kitu anataka. Si unaona kuna neti huku, hizo neti anapenda kabisa, ama kama hii bed sheet venye unaona amevuta hivi, anapenda sana. Ama si umepata nimewekelea hiyo meza juu ya hiyo kikitu, juu atafuruta, hakuna apendi vitu kitambaa. Hii apendi kitu ikiwa juu, anapenda vitu zikiwa chini. Kama ni chai chini, yeye akiagusa anaachana na hiyo, anaenda next, anaenda kwa TV. Sasa ndio nikaona siku moja nitampata maybe ameagusa kitu kama stima na maji pamoja. Si nitapata amejifanya vibaya. Haya, siku zingine unampata amekatwa na mabati juu, hajui ni mabati, amejisikilia. Unapata amekatwa. Na unajua humfugi, ukimfuga anafugua. Ukimfuga anajua kujifungua. Kidonda. Sasa huwezi mfuga. Sasa hizo vidoda unaona, sasa nikatafuta option, nikasidwa sasa nitakuwa namfanya nini? Na ni lazima niende juu, wanataka kukula, wanataka kukunywa, kila kitu ni mimi na nyumba tukae. Sababu si unaona nilikuwa nategemea mzee mahali kwingine, lakini kama nikimtegemea nyumba tunafukuzwa. Si mara moja tumefukuzwa kwa nyumba mingi, sababu unamtegemea alipe na halipi. Mnafukuzwa hapo. Sasa nikasema sita mtegemea tena, wacha nijitegemee. Hata kama amepotea hivyo venye nakwambia amerudi, mimi siwezi mwambia alipe nyumba juu najua tutafukuzwa. Mimi najiwekea hiyo jukumu ni yangu, wacha nilipe juu ya watoto wangu. Juu hakuna kitu baya hii Nairobi kama nyumba. Heri ukue na nyumba na hamna chakula. Mimi nikasema wacha nijilipiage nyumba na hutu majukumu tudogo. Hizo zingine Mungu atatutendea tu na huko mbele. Juu kama ni shule, mimi shule sijui nilipa miaka gani, wacha ya charity ya hawa wengine. Headmaster ananitumania, siwezi kanyaga huko juu, huna pesa. Utaenda kumwambia nini na ni pesa anataka? Ulimulilia mara ya kwanza, ukamulilia ya pili, sasa ya tatu utaenda kumwambia nini? Mimi hata hedi hata ukimuuliza tumekawiana kuonana. Juu sina kitu ya kwenda kumpelekea kama pesa. Sasa hivyo ndio naka. So ukimfunga hivi ndio unaweza kwenda kibarua. Na ujue sasa hapa ni riski. Sababu akianguka hapo tena nitampata ameanguka hapo, hata amka. Unaona? Tena hiyo ni shida. Bado saa zingine hata nakaa tu. Nasidwa kuenda, unajaribu kuenda, unasidwa. Lakini wewe kama mzazi unamchukulia namna gani? Unajua umetueleza anaweza angusha vitu hapa na pale. Kila mtu ako na uzuri wake. Ukimwangalia unamchukuliaje wewe? Mimi venye naweza sema charity yani ni baraka. Yani nimekuja kugundua despite all that ni mtoto wa baraka kwangu. Na mimi nasemaga kama si charity hatungekuwa tunakula, hatungekuwa tunakunywa. Lakini namchukulia ni mtoto wa baraka kwa hii familia. Maybe ukituangalia huko nje wewe utasema tumerogwa ama nini, lakini mimi najua si kurogwa. Mungu alinipatia huyo mtoto akiwa na purpose. Na hata kuna juzi niliambia mama mwingine hivyo, nikamwambia huyu mtoto Mungu bado hajakamilisha ile kitu ilifanya anipee yeye. Kweli. Kuna kile kitu Mungu atanipea. Sababu King'ori kuna siku moja nilikuwa na hizo majanga za watu kukuambia umekosa Bwana sababu ya huyu mtoto,
nilienda kwa mlima huko Ngong, nikajifuga siku 7. Nikamwacha daycare, nikaenda huko sababu watu wote, kila mtu anakuambia ni laana, mwingine anakuambia umerogwa, aenda kanisa uombewe. Haya, venye baba ya huyu anaenda anaenda. Saa zingine unaona mtu. Kuna siku nilipata mtu, unaona. Huyu mtu anakuambia anaweza kukupenda na huyu mtoto. Ni uongo. Kuna mtu hata mimi nasema tu ni uongo na siwezi taka mtu sahi. Sababu huyu mtu nilimtrust kidogo tu, siku chache. Nilipata amepea huyu mtoto pilipili. Ni Mungu alinifanya nikuje, nikapata, unajua huyu ajui kutema ama kumeza, kisikia kitu ni kali. Amepea mtoto pilipili. Yeye anacheka akiwa amekaa hapo. Niliingia akanichekesha, angalia amenya kuria kana gutua, hajui kutema ama nini. Yeye anacheka akiwa hapo. Kutoka amempea pilipili. Ndio aone reaction zenye mtoto ataliati. So mi kama sahi mi tuseme venye hivyo nimebaki. Wacha nikae sigo sababu ya mtoto wangu. Mimi sitaki mtu akukuja kunisumbua ama mtu hata kuchukua venye uko. Na kama kuna yeye ni 1 kwa 100. Na kama ni 1 kwa 100 aende achukue mtu mwingine, mimi sitaki. Juu hakuna mtu ataweza kukupendea huyu mtoto mwenye unampenda. Mimi napenda Charity sana. Kuna kitu naweza liganisha na huyu mtoto. Kuna siku nilikuwa na shida. Sasa nilikuwa na miba ya huyu. Nilikuwa na miba yake. Nilikuwa na miba ya Rustibone. Ukubali watu wanabebaga mtu vibaya. Kuna mama mwenye hapati mtoto mahali, sitamtaja. Unaona niko na miba na niko na shida. Huyo mama alikuja kwangu. Akaniambia kwa sababu ya venye niko na shida, wacha nimuuzie huyu mwenye nazaa. Hii shida hii iishe. Sasa anipunguzie shida, anunue hii miba. Nimzalie huyu nimuuzie. Ndio shida yenye niko nayo iishe. Si unaona venye watu wanakubeba vibaya huko nje. Yaani hata kama niko na shida, akili timamu niko nayo. Na sina maneno yake. Pole sana mami, umepitia. Sasa hebu tueleze kuhusu matumizi yake. Ni mahitaji gani yako nayo? Tuseme kama saa hii Pampers ndio muhimu sana. Mtu anaweza ka skin tight kama utu. Sana sana napedaga tu skin tight tuguo. Haya, saa hii nampeleka shule. Saa zenye siendi kibarua bali nampeleka shule. Naweza toka hiyo school fees yake. Maguo zenye alikuwa nazo zimemkataa za 2019. Zimemkataa. So naweza taka mtu wa kuninunulia tuguo. Naweza taka mtu wa kuninunulia guo. Ama hiyo school fees unaona kutoka 2019 ndio nililipa tamu 1 2019 vile aliingia. Mpaka wa leo sijawahi kulipa. Balance ni 33,000. Hata venye nilisikia unakuja, nilifurahia sana, nikasema umekuja kwa sababu. Nikasema wakuwahi nifukuza. Siku ile ulinipigia, hiyo siku nyingine venye nilipeleka mtoto, wakaniambia nisilete mtoto tena. Nikasema so Mungu pengine umekuja ikiwa na sababu. Familia ya Tuko, kamera iko wapi hii? Familia ya Tuko, hapa nimeshika balance ya Charity Njeri. Outstanding balance is 33,000. Hii ni barua kutoka shule, Nile Road Special School. Ndio wamepeana, hapo ndio anasoma. Na ni kusoma ama ni anasoma? Wanafundishwa kwenda choo, wanafundishwa kuogea, wanafundishwa basic needs. Ni special school. Balance ni 33,000. Yenye haujalipa. Mara ya mwisho ulilipa 2019 first term. Sasa hiyo miaka yote umekuwa tu unampeleka? Hata sijui naweza ambia hao walimu nini. Wajawahi kunisimamisha. Ati nikaitwa kwa ofisi. Mimi naweza sema ni Mungu, sikuwahi simamishwa. Lakini juzi
ndio akaniita. Akaniambia sasa hakuna chakula kwa shule. Nilikuwa nakula chakula ya watoto wa boarding na pia wao venye kuko hivyo wajalipa. Sasa akaniambia jikakamue ulete kitu. Kwa hivyo pia tunashukuru hawa management ya Nile Road Special School kwa sababu wamekuvumilia tangu 2019 mpaka wa leo. Sasa tuko family, najua tunaweza fanya kitu kwa hii 33,000. Ndio Charity aanze arudi shule vizuri. Mamake awache fikra za kuwa kumwacha kama amemfunga kama vile alivyomfunga siku ya leo. Umesema Pampers, kuna hii shule, kuna mahitaji nyingine. Mimi kuna kitu ningeomba. Maybe ni ugumu na si ugumu, kuna mtu wako na pesa yake hapo. Kabla tuendelee na mahitaji, last time niliona story ulikuwa unaomba kitanda. Na at least leo tumeona umeipata. As in tukikuja leo tumepata uko na kitanda. Unaweza washukuru kwanza kabla tuende kwa mahitaji? Kuna mama mwenye naweza kumshukuru, anaitwa Nancy. Ndio aliona hiyo nini yangu na akaninunulia kitanda. By the way, first time yangu kusika 20,000. Ndio alinitumia. Namshukuru, Mungu ambariki. Karibu sana. Na pia tunamshukuru. So sasa tuongeleshe, tuko family. Umesema mahitaji ya Charity ni Pampers. Kuna hii fees balance. Mtu anaweza mbaia tuguo. Unaweza mbaia guo. Sana sana guo nimeona zake hana. Wengine wako at least. Lakini huyu hana, ni dogo. Si ati hana, ni dogo. Hata hizi za shule sana sana kama kuna mtu anaweza ninunulia hizo inamshika. Si unaona ni mkubwa sahi. Nilimnunulia kama yeye si mkubwa na sahi ni mkubwa. Zinamshika sana. So naweza taka hizo nguo za shule first. Naweza taka first hiyo school fees. Alafu naweza taka kutoka hapa. Na nisitoke hapa niende kwa maombi yangu tu. Nisitoke hapa niende kwa kama hii plot ati yenye nitaenda kufulia nje. Sasa kama kuna mtu wako hapo, we uko na mahali unaweza nikobolea kanyumba at least kakona balcony yetu, nafulia huko, hakuna mtu tutasubuana. Alafu security ya Charity iko sawa. Hata nikinunua kitu kama hii sitahofia kwamba itaibiwa. Ama nikiacha mtoto wangu hapa sitahofia ati kuna mtu atakuja kumpata, unaona. Na kama mimi hata naweza taka mtu ajitolee tu King'ori. Mimi sina wazazi. Nimeishi hapa, December inakuja watu wanaenda makwao, mimi nabaki Nairobi, mamangu alikufa. Na kwetu tuliambiwa hakuna saba ya wasichana. So I have to struggle here. Hata kama ni nini nimeona hapa, mimi sina mahali pa kuenda. Maybe kuna mtu hapo anaweza kuninunulia tu mahali nijegewe. Yani shida hii niko nayo ise completely. Mimi nisikie hii shida imeisha na niko mahali comfortable na watoto wangu. So mazungumzo yako kati yako na yeye, mna communicate namna gani? Mimi namuongeleshaga hivyo na kuongelesha. Na anasikia? Anaelewa? Kizungu tu ndio hajui, lakini Kikuyu na Kiswahili anajua. Hata akuwe huko juu kuna time anakuwa huko. Mimi natoka tu hapo na muita kutoka huko. Charity? Charity? Sasa ukitaka akuje haraka, sema chakula ama chai na maji, hizo vitu tatu. Ukiwa hapo nje unataka arudi huku haraka, una sauti jina yake na unamwambia kujia maji. Maji sana sana atakibia sana. Si unaona hata akiwa distance anasikia. Okay. Sasa tupe namba yako ya simu ndio wale watu wangetaka kuwasiliana na wewe wawasiliane na wewe. Sometimes watu nasema kwamba si pesa peke yake, bali kuna network kubwa sana ya familia ya Tuko. Kuna mtu wako hapo ako na network ama ako na contact na watu wa Autism Society of Kenya, ama I think your society inaitwa hivyo. Unaweza wafikia because this is one of them. Wanaweza kusaidiana Agnes ama Mama Charity. Ndio waweze maisha ya Charity ikuwe much better, na ya Agnes pia na hii familia. Wanaishi kwa hii nyumba ni ya mabati. I think ni single room. Ananiambia hapa kila kitu iko hapa. Ukiingia
kila kitu yako unaipata hapa. So ni challenge kidogo, but I am sure as Tuko family we can help change their story, because that is what we have always done for stories such as this one. Tupe namba yako mami. Namba yangu, kitu ya kwanza, mtu ajue shule nimepata, sababu siwezi taka charity ya debodi. Si nimekwambia nampenda. Na naweza taka kujipelea yeye chakula. Jua kuna mtu atampea venye mimi nampea. Nataka nimtoe mapupu, sitaki yani mtu asikie mzigo juu saa hii ni mkubwa. So mimi na shule niko tayari nayo. Shule niko sawa. Hiyo ya day kwenda na kurudi. Ile tu ni sina, kama nikipata kazi sawa. Ni skills gani uko nazo? Ni kazi gani unaweza kutaka kufanya? Kwa saa hii nafuanga. Maybe ukiwa na kibarua around me here unaweza nipea. Na pia unaweza kuja uniweke kazi. Ile kazi nilikuwa naonelea mzuri. Kuna hii kazi inauzwa masabuni, hizi baso na hizi za kuoga kina sawa soap na tissues. Kama naweza chaganisha uto tu vitu kitu kama hako, najua na kitu haitaoza. Unaona nitafungua hapo alafu nakimbia mtoto na rudi hapo. Kazi kama hako. Okay. Tupe namba yako na simu. Namba yangu ni 0759 06 3132. Jina kamili ni nani? Naitwa Agnes Waruguru Muthoni. Tunashukuru sana na pole sana kwa yale ambayo umepitia mkiwa pamoja na Charity. Na kitu cha kwanza tunafurahi kwamba umeweza kuweka familia yako pamoja. Vile tumesema umemweka akiwa safi. We really appreciate that. Na najua kwamba Tuko family ikishaingiana na wewe, sasa umekuwa mmoja wetu wa Tuko family. Story itabadilika. Tuko family, hiyo ndio story na maisha yake Agnes Waruguru kutoka hapa Makadara, pahali panaitwa Hamza. Hivyo ndivyo anavyoishi na mtoto wake aliye na ulemavu anaitwa Charity. Lakini umesikia kutoka kwake anampenda, na sasa yeye hajali yale watu ambao wanasema. Yeye ni apende mtoto wake na amsaidie kukua vile anavyoweza. Sasa kama Tuko family, tusimame na Agnes. Jina yangu ni Kingori Wangeshi. Hadi wakati mwingine, hii imekuwa ni episode ya My Story. Na tunashukuru sana kwa wale wote ambao wamekuwa wakisimama na guests ama zile stories ambazo huwa tunawaletea. Na nikukumbushe, tuko karibu kufika 1 million subscribers. So kama uko hapo na huja subscribe, kindly subscribe. Na pia unaweza join Patreon ama YouTube membership yetu, ili tuweze kusaidia stories na kuwaletea stories kama hizi, na pia familia ziweze kusimama. Shukran sana. Kwa heri.